Mtazamaji wa TNG leo hii, aliyekuwa governor county ya Mombasa 001 Hassan Joho ameweza kuonekana kwenye umma ama public appearance leo hii, siku ambayo Waisilamu wana commemorate and of course Eid al-Fitr. Naam, kwenye ukurasa wake rasmi ameweza kuandika na kusema kwamba leo joined the congregate at Ronald Ngala grounds Mombasa and of course commemorating Eid al-Fitr. And of course nakasema kwamba may God Allah accept our fasts and ibadas. Ndo tu swala ambalo linaendelea kusagaa. Unafahamu kwamba hajakuwa kwa public sana, last time akionekana pale nchini Minnesota akiwa kwenye holiday, na leo hii basi ameposta akiwa Mombasa. Wengi wanajiuliza ikiwa atakuja kujiunga tena sasa rasmi na Raila kuja kuhakikisha kwamba anafanikisha ndoto ya Azimio ya revolution. Ndio tu baadhi ya taarifa nitakuwa narejea. Subscribe na tufollow kwenye mtandao wa Facebook kwa taarifa zaidi. Jina langu mimi ni Mwache.